Mimi naitwa Josephine Marealle-Ulimwengu, ni mkuu wa ofisi ya mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa Rwanda, na pia ni nashughulika na mipango mikakati ya Umoja wa Mataifa Rwanda. Na bila shaka moja mipango mikakati hiyo ni hili swala ambalo limekuleta hapa New York Marekani, linahusiana na masuala ya malengo ya maendeleo endelevu pamoja na masuala ya soka au mpira wa miguu. Hebu tueleze hasa ajenda ni nini? Asante sana. Mimi niko hapa New York nikimwakilisha mratibu mkazi bwana Ozonia Ujielo, ambao Umoja Mataifa Rwanda kwa kushirikiana na Veterans Clubs World Champion, ama kwa Kiswahili mashindano ya dunia ya vilabu vya mpira wa Wakongwe. Hawa waanzilishi wa hii VCWC kwa kifupi ni watu ambao waliona fursa iliyopo kwa kutumia wachezaji wa kimataifa wakongwe ambao bado wana nafasi kuu katika kuchangia gurudumu la maisha, hususan utekelezaji wa mipango endelevu, malengo endelevu ya ambayo Umoja wa Mataifa unawashughulikia. Kwa hiyo hawa VCWC walikuja Umoja wa Mataifa Rwanda na kutaka kutueleza mikakati yao, kwamba kwa mara ya kwanza duniani wanaanzisha mashindano ya dunia ya kukutanisha wachezaji wa kongwe kwa mpira wa miguu kutoka mabara yote ya dunia. Na lengo lao sio tu kuanzisha hii mashindano, lakini kutumia hawa wachezaji wa kongwe ambao wengine sasa hivi wako kwenye biashara, wengine bado ni watu ambao wanaheshimika sana, wengine ni influencers kwa vijana, lakini wana ushawishi mkubwa kwa vijana na kwa nchi zao. Kwa hiyo ni jinsi gani tutawatumia hawa wachezaji wa kongwe katika kuchangia utekelezaji wa malengo endelevu. Na kama utakumbuka, mwaka jana naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Madam Amina Mohamed alizindua mpango mkakati wa kutumia soka au mpira wa mguu kama kuchajisha, kusukuma ili gurudumu la kutimiza kufikia malengo ya endelevu. Na hii inaitwa Football for the Goal Initiative. Sasa sisi Umoja wa Mataifa Rwanda ofisi ikaona ni vema tukatumia nafasi ya kushirikiana na VCWC ili kuweza sasa kutekeleza huu mpango mkakati wa Umoja wa Mataifa wa kutumia mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na VCWC tuko katika kuandaa haya mashindano yatakayofanyika kwa mara ya kwanza duniani nchini Rwanda mwaka 2024. Mwaka kesho. Na lengo kuu letu sasa sisi kama Umoja wa Mataifa ni kutumia wataalamu tulionao katika kuandaa majukwaa, pamoja tukishirikiana na VCWC washauri wao, kuandaa majukwaa ambayo yatazungumzia masuala ya maendeleo na amani. Kwa hiyo kupitia mashindano hayo mnatumia fursa hiyo kuelezea kuhusiana na masuala ya maendeleo na amani kulingana na SDGs sasa. Ndio. Sasa VCWC wao imeundwa na wengine, baadhi yao ni wachezaji wa kongwe. Wao wataandaa, wanatafuta hawa wachezaji wa kongwe maarufu, watakuwepo 150 kutoka mabara mbalimbali duniani. Sisi pamoja na washauri wao tunaandaa majukwaa matano ambayo tutazungumzia masuala ya maendeleo na amani. Jukwaa la kwanza litazungumzia kuhusu biashara isiyo na mipaka. Ni kwa jinsi gani tutatumia wachezaji wa mpira wa miguu kupata wawekezaji kutoka nchi mbalimbali kuja kuwekeza Rwanda, lakini nchi zingine. Hiyo ni moja jukwaa litakalozungumzia masuala ya biashara ili kuweza pia kuibua kazi hususan kwa vijana. Jukwaa la pili litazungumzia kuhusu utalii wa michezo. Ni kwa jinsi gani tunaweza kutumia utalii katika kutengeneza ajira za vijana, lakini pia katika kuboresha uchumi. Jukwaa la tatu litazungumzia amani. Ikumbuke kwamba mwaka kesho itakuwa ni miaka 30, taadhimisha miaka 30 tangu mauaji ya kimbari yalivyotokea Rwanda dhidi ya Watutsi. Kwa hiyo na sisi tunatumia nafasi hiyo. Hii jukwaa litakazozungumzia amani ni kwa jinsi gani Rwanda imeweza kuendelea miaka 30 baada ya mauaji ya kimbari. Na pia italeta hawa wachezaji mbalimbali watashiriki pia katika majukwaa. Jukwaa la nne litazungumzia elimu. Elimu
kwa kutumia teknolojia. Ni kwa jinsi gani serikali zetu na nchi zetu zinaweza zikatumia teknolojia katika kuboresha elimu, na hii teknolojia iweze kuwafikia watu wa kila maisha, hata wale wa pato cha chini. Shule zetu ziweze kutumia teknolojia, na hasa kujiandaa huko mbeleni. Tuliona wakati wa uviko 19 jinsi ambavyo shule zilikuwa hazina access na technology, ambazo walishindwa kuendelea na masomo kipindi hicho. Jukwaa la tano litazungumzia afya. Katika afya itakuwa na maeneo mawili. Moja ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na nyingine ni mimba za utotoni, hasa kwa vijana, na kwa jinsi gani inaathiri elimu na nafasi hasa ya mtoto wa kike. Kila mtu akiandaa kitu anakuwa na matarajio yake. Unataka kuona nini? Matarajio yangu mimi ni baada na matokeo yaonekane baada ya mashindano, baada ya mikutano. Mikutano na mashindano yasiwe ndio mwisho. Ni jinsi gani haya mashindano na hiyo mikutano itakavyoweza kuja na mipango mkakati ya kuboresha maisha ya watu, ya kuleta amani. Ni jinsi gani tunaweza kutumia mpira kuboresha amani, ni jinsi gani tunaweza kutumia mpira katika kuondoa hizo kauli za chuki ambazo tunaziona bado zinaendelea. Kwa hiyo matarajio yangu ni baada ya mashindano hayo na hiyo mikutano yangu, matokeo chanya yatakayoonekana, sio tu kwa nchi ya Rwanda lakini na nchi jirani na duniani, kwa sababu ni mashindano ya dunia. Asante sana. Asante. Shukrani sana.